katika hiyo uchaguzi ya 2022. Hiyo uchaguzi ndio tulimalizana na siasa ya ukabila. Wa Kenya walipiga kura 2022 kuunganisha taifa letu la Kenya na tukomeshe mambo ya siasa ya ukabila. Na tutazika katika kaburi la sahau mambo ya ukabila katika Kenya hii. Tuunganishe wa Kenya. Ile changamoto tuko nayo ni kuunganisha wa Kenya ili tuweze kupanga mambo ya ajira ya watoto wetu, tupange kilimo, tuondoe njaa, tupange matibabu ya UHC, kila Mkenya aende hospitali apate matibabu na tuweze kusonga mbele.